ulipaswa kuwa mtoto mwenye laana. Ila umekuwa mtoto mzuri kwa sababu ulionekana kuwa na damu nzuri tangu tumboni kwa mama yako. Hivyo basi, unapaswa kutenda yale ambayo unatakiwa kutenda. Jamani, hii ni siku ya pili sasa. Tunamtafuta mtoto bila mafanikio yoyote. Mimi nishaanza kukata tamaa. Jamani, msikate tamaa mapema. Naomba tuendelee kumtafuta anko wangu. Au kwa sababu wenyewe sio ndugu yenu. Mimi na uchungu naye kwa sababu nimemlea tangu akiwa mchanga. Kwa hiyo naomba tushirikiane kwa pamoja, tuendelee na safari hii. Tutampata tu anko wangu. Kumtupa mtupe wewe na kumlilia umilie wewe. Mbona unanichanganya? Baba, kwenye hili mimi nimefika mwisho. Sasa mbona kwenye shida wananitupa tena? Tumeanza kumtafuta jana, hatujampata. Leo tumeanza safari nzuri kabisa. Tunajua tutampata wote kwa pamoja. Wamekuja kuniacha hapa njiani. Pambana mwenyewe. Watu wengi walinicheka njiani, lakini Mungu alinipa nguvu moyo. Wewe ni mara ngapi nilikuwa nikwambia njoo hapa nyumbani ukiwa umetoa taarifa? Wewe unajua mimi na mke. Kwa kama una mke, mimi nanihusu nini? Wewe, inanihusu mimi wewe kuwa na mke? Kipindi unanifuata kujua kwa una mke. Ulijua una mke lakini ukanifuata. Ina maana kwamba mke wako hakutoshi mpaka ukanifuata mimi. Sasa sikia. Nilikuomba hela ya matumizi. Nikamwambia baba, kila kitu ndani kimeisha, nataka hela ya matumizi nikaemee. Lakini umenikalia kimya. Simu zangu upokei, message zangu ujibu. Utegemea mimi nifanye nini? Wewe, usibali bwana. Sikia. Hiyo pesa mimi nakutumia, sawa? Wewe ondoka, mimi nakutumia. Yaani ukitoka tu mimi nafanya muamala. Chapu kwa haraka. Hivi kumbe unanichukulia mimi zoba? Kumbe unaniaga mimi sina akili? Wewe, mimi hata mke wako akisikia mimi hainihusu. Na wala sio shida zangu. Sasa leo ndo utachagua kati ya mimi au huyo mke wako. Okay, sikia. Wewe siku zote mbona mimi nafanya hivyo? Hujanishawishi bado. Sikia, yaani unatoka tu hapa mimi nakutumia pesa. Tuma sasa hivi hapa. Simu ninayo hapa. Niione mama unasoma ndio naondoka. Shida yako nini? Shida yangu hela. Basi sawa, mimi nishakwambia nakukamilishia. Basi nishajua shida nyingine ni ipi. Haya, najua umelimisi. Ondoka mama, sawa? Na unitumie kweli. Wasela. Mwanangu mimi maisha kweli nimechoka unajua. Hata tumetembea sana. Nafikiri tunapozidi kutembea tutokea pale pale dadi. Mwanangu mimi napumzika kama vile. Mwanangu wewe nilikwambia. Nilikwambia utaniponza mwanangu. Unasikia? Mimi nataka nirudi nyumbani. Mtoto vipi? Mtoto kitobo nini mwanetu? Wewe, Wasela. Unajua mimi nani mwanangu? Unajua mimi nani sasa? Wewe sikiliza usiniletee mapepe unajua mdogo wangu. Usiniletee mapepe. Wa mdogo wetu umeanza nini mazoea? Wa mdogo umeanza nini kunizoea hapa kunja shati mdogo wetu? Umekuwa siku hizi wewe. Wa mdogo wetu, angalia hii sura mara mbili mdogo wangu. Angalia sura mara mbili mshamba wewe. Huyu Luka mstari wa 5 baba yangu angalia hapa. Nakupa kodi mdogo wetu. Afu sikie mchumba tu. Afu bado mtoto mdogo kwa bibi. Wote ukiwa chini na mimi uniulize bwana bro vipi na kuaje? Unaletea mapepe mdogo wetu. Wewe mchumba tu afu mwa. Poa tu. Unasemaje?
Kaa chini na mimi tuongee kiutu uzima mani. Wasemaje mdogo wetu? Unaletea kama hizo. Wewe Carolina nini mdogo wetu? Sema nini mdogo wetu? Mimi nimepata wazo au vipi? Mimi naona mazingira yote yanatokea haya kwa ajili ya yule mtoto unajua. Maisha ukweli kiuni ile. Yaani ya mazingira yote kwa ajili ya yule mtoto unajua. Kama vipi cha msingi mdogo wetu tunaenda kumchukua yule mtoto au vipi? Akatuelekezea mazingira njia. Mimi naamini yule dogo ndo katupiga chenga la macho yule mtoto. Usemaje Sila? Sema nini mwanetu? Kule kitu afu tumfollow yule dogo. Hapo muongea kiume mdogo wetu. Haipingwi. Hainezi wala idagidagi wala ikate kona mdogo wetu au vipi? Siku nyingine usiwe kama shuba miti babu. Toa. Heshima on time. Unapokuheshimu mtu na tukuheshimu uheshimu nini? Heshima mwanetu. Sasa hata mazalano kuzimishie fegi sikioni mshamba. Mbona unachamba tena? Wala hata tumetengana. Kusema ukweli nina maneno mazuri sana kukuambia. Maneno yapi hayo? Kusema ukweli mimi nimetokea sana kukupenda. Ila pale nilishindwa kukuambia kwa sababu yule mshikaji pale si unajua tena nisingeweza kukuambia. Lakini mimi na mtoto. Kuwa na mtoto kwangu sio shida. Mimi nikipenda boga, napenda na ua lake. Yaani kusema ukweli nakupenda wewe hapo na vile vyote vinavyokuzunguka. Nilikuwa najua ni kijana mpole. Kumbe ni kijana wa hovyo hivyo. Sasa mimi hapo kosa langu liko wapi? Kosa langu mimi ni kueleza hisia zangu. Kosa langu mimi ni kukupenda. Mimi siwezi kuficha yaliyo moyoni mwangu. Lazima niyatoe nikuletee wewe. Tafadhali naomba unielewe. Hebu niache. Kwanza na njia nishajichokea. Kipofu naishi kwa imani, ingawa giza lipo bado nasonga maishani. Watu wengi walinicheka njiani, lakini Mungu alinipa nguvu moyoni. Sikiliza sauti yangu, usinidharau. Maisha haya yamenifundisha kuvumilia sana. Kila hatua ninayopiga kwa matumaini, najua ipo siku nitafika mbali. Mimi mtoto kipofu lakini nina ndoto. Ninaimba kwa sio lolote, ingawa sioni dunia. Mungu ndiye maisha yangu daima. Mimi mtoto kipofu lakini nina ndoto. Ninaimba kwa moyo, siogopi lolote, ingawa sioni nuru ya dunia. Umefuata nini hapa? Na unakuja vipi bila kunipigia simu? Kaka, mimi sijaja hapa kwa ajili ya ubaya. Na wala sijaja hapa kwa ajili ya kulipiza kisasi kwa ulionifanyia. Ila tu na jambo moja nilikuwa naomba unisaidie. Ni kuhusu huyo mtoto. Mtu mwenyewe mbona hayuko? Ulipaswa kuwa mtoto mwenye laana, ila umekuwa mtoto mzuri kwa sababu ulionekana kuwa na damu nzuri tangu tumboni kwa mama yako. Hivyo basi unapaswa kutenda yale ambayo unatakiwa kutenda. Achana na huyo mtoto. Si ulishamuona? Ulitaka nikusaidieje? Kaka, huyo mtoto ana maajabu.
kanifanyia vitu vingi huko mjini. Najua maumivu unayopitia, ila yote sio kwa sababu yako, ni kwa sababu ya mume wako. Nimekuja kukuponya ili ujue maovu ya mume wako aliyoyatenda mwanzo. Kwa kama maajabu, ni kipi kilichokufanya mpaka umlete kwangu? Hebu nikaribishe kwanza ndani kakaangu. Tutaongea mengi kuhusu huyo mtoto. Aya, poa, karibu. Asante Mungu. Kweli Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Anko wangu nimemtafuta kwa muda mrefu. Nakuja nimemkuta hapa amekaa mwenyewe. Kweli jitihada zangu hazijaenda bure.